yangu nikadumu sina kikubwa sana katika mambo ya matatu ya manya chaguwe na nileka ina dhiri yangu tangia mwaka jana na zani si mwaka juzi iya ataangalia kuna nyumba iko Sarasara, kuna nyumba iko Kunduchi, kuna nyumba iko Madaya, atachagua na itaka ichukue kwake. Kwa hili hilo nadhani tulizungumza mwaka jana na wajuzi kumwambia shachoka kutoa magari sasa hivi. Kwa sababu tunatoa ajali tu. Kama kweli tunapendana tutaendelea vitu ambavyo vinaenda. Najua uwezo unao kakaangu wa nyumba na kila kitu lakini kama mdogo wako changu wangu ni huo. Naomba upokee kutoka hapa au asubuhi mpigie friend mwana sheria wangu chukua japo ndugu akuandikishe ichukue. Chagua kuna Kunduchi ya Sarasara au ya Madaya utakayopenda. Hewana, wakubwa shikamoni. Kwanza ningependa nitoe shukrani pongezi kwa kakaangu Ricardo Momo. Kwa mimi kidhati nilimkuta kipindi ambacho nilikuwa najua ni wa leo wa kesho. Sasa hivi kanenepa, kapendeza. Tupigeni makofi kwa shemeji. Ndugu pande wa kiumini tunapenda tuseme shemeji tunaye na tunatamba naye. Shemeji tunaye na tunatamba naye. Mimi mfukoni hapa nina hela sio nyingi lakini kwenye simu ya Momo atacheki. Momo hapa hapo ulipo. Hii hapa samani. Shika hii. Lakini pia kwenye simu ya Momo ataangalia hapo Momo anitajie namba yake. Sina kikubwa ila kwa usiku wa leo ningependa nimbariki kakaangu. Sina muda mrefu ila nitakachokifanya najua kuna wengine kwa muda ule lokao singefaa. Mimi nitakutumia shilingi milioni hapa hapa. Nisiondoke, Momo nakutumia hapa hapa kakaangu. Hapa, hapa. Hapa. Samahani, samahani, samahani nakutumia Momo shilingi milioni. Bwana. Sio nyingi lakini pia sio ndogo, au ndogo. Nitamani nimpe kuna gari, sema sasa sipa kashatoa nyumba nitaonekana na shida na tajiri nifukuzwe levo. Sasa natuma pesa. Tanda simu, Momo andika mwenyewe, kaka andika na kiasi cha shilingi milioni. Sema inshallah, hiyo yote kwa ajili ya shemeji. Umemuokoa kaka yetu, kapendeza. Kapendeza kaka, kaka ulikuwa. Unashindana na mie kwa mwili kaka. Wana, shilingi milioni imeenda kwa Momo, asante sana, asante sana.
tutaondoka katika hiyo, tutaweka biarusi katika biarusi wetu utakaa katikati pale, alafu nyinyi mtakaa pembeni, okay? Baada picha hiyo, okay? Naomba ukakae pale kati. Mheshimiwa Kakoko, baki hapo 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 hapo, yes. Aha, wao kae kati hivyo, yes. Picha hiyo. Wenda hii picha